Watufu watu nuzima jindifumle noze vurunga mendo mitsamitsa ono tebe mafumboni selamalikum. Le ota mazolatu la kujaro dukuru de bandu za watu baba ilokama hawatu wa shiwao. Otamani wa fanya kursi kawaparo zifanya de hawarazao za mozahamake kawasina uparamaso wa lumia watu wa shiwao na onrave hawarazao. Karasina wakati mwengu wa lata sonodunga kamo puzo mazu. Sheri, kumbadi marke mnyaso ngenda fadadi.
kula mama usundulisa mwana wala kusina ta lili ronglo shimaure kwa kuvelu ronglo ari mbova gabu yu kaila onza basi kuta kusina na makuta shiki nga upano basi mwana kwa mzali satu mwana na mwana kama kwa mazawa nchi ya mzi mpani ayo mwana mfuna sunu kuma inya natu basi mwana yu hau yu tuwa tenipa mwana mwana mfikiru na mwana nchi ya mwana wati ya mwogo asu ya mwogo na fi ule mwja ule kaka para tata mezina ne untuja untia wangina uyu kusifikira mapano kwa ashao wana wanika wangulza zimarke de ushamba no kumarke ni stowa tu itukadi hazeo ngale kwani mkino kuconvince wo kuconvince mana bwana anaambia ni kata zinga marke na bwana zireti na kuna yake ombe kwa mke yandui ombe kwa mke mwema umtope wawe wame wapeu mana supermarket ambao wanavaa leo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un gumitana nuhulisa nuhunosa nuhuliao leo nishuna mbamba mtwapeu mtwapeu wawe ugari na nkiwa wapeu ben kale mati yangu ni tsuzi tsubayo na mwana wangu sinda na mtu weni mtongo oh uko mtu baba ni wapeu mtu baba kana ta wambi ni mlisa ni mnusa ni muhamusa kana basha hebi nga upano lili unu masuko mba nbi marke mba andra viyu hawara hawa mtu mama neka na haya ay mtu baba ni wapio haire nge tu sebater mati marke yangu nlise de wanangu nge ban kambon mimbwe ni lo ban nge ban mwonsu fikir chini ban oh mtu baba zinyao